Katika taarifa za biashara, wataalam kutoka eneo la Nyanza wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele katika kuimarisha uchumi wa eneo hili. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Walo amesema wataalam wanaweza kusaidia kutambua fursa nyingi zilizoko na za uwekezaji na katika masuala ya biashara katika eneo la Nyanza. Kwa habari hizi na nyinginezo, huu hapa mkusanyiko wetu wa taarifa za biashara, mtazamaji. Kaunti sita za eneo la Nyanza ambayo ni Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira zina idadi ya takriban watu milioni 7. Eneo hilo lina fursa nyingi za uwekezaji na biashara ambazo hazijastawisha. Akiongea wakati wa mashauriano na wahandisi kutoka eneo hilo kuhusiana na maandalizi ya mkutano ujao wa kimataifa wa uwekezaji katika eneo la Nyanza, Walo alisema fursa kadhaa za uwekezaji zitangaziwa wakati wa mkutano huo wa siku mbili utakaoandaliwa Kisumu. So far we have had a meeting, Jeff has told you, with the European Union. Yeah, we met over 30 ambassadors from the EU. They have promised to bring on board investors to the conference so that we see if we can match the expectations of the investors with the economic opportunities in Nyanza. Wakati huo huo, kampuni ya Kenya Power inatoa wito kuruhusiwa kutia saini kandarasi mpya za ununuzi wa umeme. Akiongea wakati uzinduzi wa kampeni ya mita mpya za Tokyo Mita Yako, ambayo itawezesha wateja milioni 7.4 wanaolipa umeme kabla ya kutumia kuweka mita mpya za token, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Power Joseph Chiror anasema watoaji umeme zaidi uhuru wanahitaji ili kuongeza kiwango cha umeme. I think it is time we start saying we need more of IPPs. Because when we look at this, the difference between our total generation, or rather our available generation, vis-a-vis our peak power, which stands at 2177. And I think I've been monitoring the peak, and there are instances where it even goes to over 2200. But for us to recognize a peak, it needs to be sustained for 30 minutes. Hatimaye serikali imesindua awamu ya pili ya unganishaji wa mtandao katika kaunti 19 zilizosalia nyuma kimaendeleo. Katibu mwandalizi katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eric Kiraithe amesema hatua hiyo inakusudiwa kusiba mianya iliyopo unganishaji kwenye mtandao wa dijitali kwa manufaa ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ile habari ambayo tunachukua sasa, ile data, itaenda iunganishwe na data ambayo imekusanywa kwa njia ya kutumia GPS. Na wale ambao wanatoka kwa maengineers wa Communications Authority wataketi, watafanya zile lots, na lazima proper estimates will be made. Felix Q. Darubini.